Kaeni hapo hapo. Vipi hali yako mheshimiwa? Buheri wa afya. Hofu juu yako. Ah, mimi niko vizuri. Namshukuru mama, lakini vile vile nakushukuru wewe kwa kutukaribisha ofisini kwako. Asante kwa kuja. Thanks for coming. Asante. Mheshimiwa, leo nimekuja na kesi ya hawa wasanii wanaitwa Mabantu. Tumeshindwa kuwahukumu bila kauli yako, lakini hawa kosa lao ni kuimba nyimbo ambazo zina utata kwenye jamii. Naomba tuwachukue maelezo. Nye, sababu ya kuwaimba Tanzania nyimbo ambazo zina maneno tata na fujo fujo ni ipi? Si wanapenda kubeng. We. Yaani uko mbele ya mheshimiwa badala ujibu kwa adabu unapayuka. Au muogopi mheshimiwa? E bana, namuogopa Mungu wanavuta wazazi. Hii ni serikali. Narudia tena. Sababu inayowafanya mwaimbie wa Tanzania nyimbo zenye maneno tata na fujo fujo ni ipi? Si wanapenda kubeng. Kwa hiyo kama wanapenda kubeng ndio mwaimbie nyimbo mnazojisikia nyie. Mheshimiwa, nitaenda kutaja nyimbo moja baada ya nyingine ili na wewe uone. Wana hii moja hii wamemshirikisha Harmonize. Hii nyimbo inaitwaje? Unapunguza utamu. Hiyo mheshimiwa. Imba kimoja ulichoimba mule. Ni aje madam kama unanipa wewe ni pesa ya katao kimwe upo ila condom. Unapunguza utamu. Unasikia kanachojaribu kuhamasisha. Kikatiba mheshimiwa, hivi ni vitu vya faraga. Lakini kenyewe kanaviweka hadharani. Lakini wana huu wimbo unaitwa Star. Hebu imba ulichokiimba mule. Mademo sinza tabata na UTI. Hiyo nyo. Ina haja gani hapo mheshimiwa? Acha sielewi. Na sio peke yake. Hata haka keupe nako kana maneno yake. Na wewe imba ulichoimba mule. Nataka gari na hauna salio. Mwana mdogo zona kijambio. Unaona? Mheshimiwa, unaelewa kanachojaribu kumaanisha? Kumaanisha nini? Telele wewe. Na hata hiyo kumaanisha nini? Haiko sawa. Tumeshawaonya na kuwaonya. Lakini wana hii nyingine wameimba na mwenzao ambaye naye ana shida kama hizo hizo za kwao. Nyimbo inaitwa Zagamua mheshimiwa. Kweli? Mheshimiwa, kama umemfollow Baba Levo utakuwa unajua kuzagamua maana yake. Hebu imba ulichokiimba mule. Bila kuku bila ta pressure shemeji analika tatizo lako wengi. Kumaanisha nini? Upo nyonyo niko mbubu. Hiyo mheshimiwa. Kalitaja bila kulificha. Imba na nyingine. Eti chips ndogo, kuku nusu malaya unajua kukatika au memaluku nyia. Inatosha. Mheshimiwa, tumesha wakanya. Tumewaonya. Mmebadilika? Mimi ni yule yule sijabadilika. Havibadiliki. Sasa kwa uimbaji huu mheshimiwa, hawa vijana wataiona pepo. Oya wao ni wote pepo. Hamuwezi kuiona pepo. Tena wewe twa. Labda uokoke. Suni mnyamwezi na okoka. Hata siku tumekaita Ilala, kalituambia kataokoka. Lakini havibadiliki. Labda sasa wewe mheshimiwa uamue tu wawajibishe vipi. Kama wanyongwe au wafanywe nini? Naomba tuanze na aka keupe. Mtia mitama siku nyingine ashike adabu. Mitama. Sawa. Usicheke, tunaenda kumpiga huyu mwanzio. Kama mnataka kupiga nyie pigeni mie wala sina shida naye. Sawa. Mheshimiwa, aka kengine ambako kenyewe kila nyimbo lazima kaimbe haya mambo. Tunakafanya nini? Kata semu za siri zitupe mto Msimbazi. Asante. Amtaniua wewe. Acha ufe tu. Mheshimiwa, nashukuru sana kwa kutoa tamko. Leta hizo kengele. Yo. Yo. Uswege.